kutoka pembe zote za dunia ini Sam TV. Kutoka pembe zote za dunia ini Sam TV, karibu. Siku chache zikiwa zimesalia rais mteule Daktari William Samoei Ruto kuweza kulishwa kiapo kuingia afisini kama rais wa tano tangia Kenya yetu iweze kujipatia uhuru, kwenye hafla itakayofanyika katika uwanja wa Moi International Stadium, uwanja unaotambulika kama Kasarani Stadium. Shughuli za kumpokeza Ruto mamlaka zimeshika kazi, huko mawasiliano ya ikulu ya Kenya pamoja na waandalizi wa shughuli hiyo yakiendelea. William Ruto ambaye anatazamiwa kumrithi bosi wake Rais Uhuru Kenyatta, swali limeweza kujitokeza miongoni mwa Wakenya iwapo rais anayeondoka Rais Uhuru Kenyatta atahudhuria sherehe za kumpokeza William Ruto mamlaka wiki ijayo, kutokana na tofauti zao za kisiasa ambazo zimekuwa zikishuhudiwa kwa miaka minne iliyopita wakati Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na hudumu kama rais. Siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2022, Daktari William Samoei Ruto amefichua kwamba wamekuwa na mazungumzo na rais anayeondoka Rais Uhuru Kenyatta, ambapo walijadiliana kuhusu kupokezwa kwake mamlaka siku ya Jumatatu. Baada ya mahakama kuidhinisha ushindi wake, Ruto alisema anatazamia kupata mazungumzo na bosi wake Rais Uhuru Kenyatta kuzungumzia jinsi ya kupokezwa kwake mamlaka, sababu imepita miezi mingi bila wao kuweza kupata mazungumzo. Kupitia kwa ujumbe wa mazungumzo ambao Daktari William Samoei Ruto aliuchapisha kwenye mtandao wake wa kitaifa wa Twitter, ujumbe huo ulisomeka kama ifuatavyo: I had a telephone conversation with my boss President Uhuru Kenyatta. We discussed the just concluded general election and the transition as envisaged by our democratic tradition and practice. Mpenzi mtazamaji, huu ni ujumbe ambao Daktari William Samoei Ruto aliweza kuchapisha kwenye mtandao wake wa Twitter, akisema kwamba ameweza kupata mazungumzo na rais anayeondoka Rais Uhuru Kenyatta, ambapo waliweza kujadiliana kuhusu kuapishwa kwake na kupokezwa kwake mamlaka. Mtazamaji, kulingana nawe, unaona bwana Kenyatta ataweza kuhudhuria maapisho yake Daktari William Samoei Ruto kama rais wa awamu ya tano, rais atakaye mrithi Rais Uhuru Kenyatta? Sema nasi kupitia kwa commenting section, huku ukiwa unatoa mchango wako wa maoni. Mpenzi mtazamaji, hii ni Sam TV, kituo chako nambari moja. Jina langu naitwa Edwin Nyanja. Kutoka pembe zote za dunia, ini Sam TV.